السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وبالوالدين إحسانا. وقال تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا، وبالوالدين إحسانا. وقال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Ndugu zangu, mashehe wangu walioko hapa, na mama zangu na dada zangu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya Uislamu, neema ambayo leo tusingekutana hapa kama si neema kubwa hii ya Uislamu. Tumshukuru vile vile ndugu yangu, rafiki yangu, Sheikh Abdul Razak. Alhamdulillah, namna tunavyoheshimiana mimi na yeye zaidi na zaidi na zaidi. Tumshukuru Sheikh wetu Sheikh Abdul Rashid bin Sheikh Ali Yusuf, ambaye mara nyingi mimi nikiondoka usiku pale jamia baada ya isha, na nikitoka hapa nyumbani kwenda town, kwenye gari langu mara nyingi CD zake ndo naziweka. Hata Sheikh ndugu yangu, rafiki yangu, Sheikh Ahmad Sayyid Somal hafidhahullah ta'ala min kulli makruh, anambia huyu Sheikh ni Sheikh mkubwa sana, lakini simjui. Jana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu akaniletea machoni, tukawa tuko pamoja na wageni wake watukufu hafidhahumullahu jamia an kulli su. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, maudhui niliyochagua, kwa kuwa Sheikh Abdul Razak hafidhahullahu ta'ala ananiambia maudhui ni utakayo wewe mwenyewe, mimi nikaona matatizo tulionayo kwa watoto wetu, namna ambavyo watoto wetu leo wamewacha mwelekeo wa Allah subhanahu wa ta'ala na mwelekeo wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wameacha, hata hawataki kusikia maneno ya mashehe zao, maneno ya wazee, maneno ya wababa, maneno ya wamama. Wamekuwa wanaitwa .com, yani watoto wamelelewa na wamezaliwa kwa shida, kwa taabu. Mama pengine ni maskini, baba pengine ni maskini, lakini akafanya bidii kumsomesha mtoto wake ili awe Muislamu wa sawa sawa. Akaomba hapa, akakopa hapa, akauza hiki, akauza dhahabu zake pengine, ili wewe upate kuwa mtu wa sawa sawa. Lakini maal asafi shadid, baada ya kuwa umesomeshwa kwa shida zote hizo, ushapata madigiri yako unayoyataka,
ukisabu pesa alizotumia walizotumia wazazi wako mpaka leo wewe kuwa uhesabika ni mtu la shaka huwezi kuzilipa hata ukawa na kazi gani. Wacha fadhila hizi pesa peke yake za kusomesha wewe ambaye leo wajulikana nani katika nchi yako na kungineko na dunia mzima, lakini imekuwa wazazi ni wapumbavu, ni wajinga, wewe ndio mwerevu. Hivi ndivyo tunavyokuwa hivi sasa. Kisema hivi ndugu zangu na mama zangu na dada zangu na ndugu zangu na wazee wangu, tunapata kesi nyingi sana pale kwetu jamii ya mosque ya wazazi juu na watoto wao. Kosa liko wapi? Mara nyingi twasema kwamba kosa hutokana na wazazi wenyewe. Mzazi anamlea mtoto, hamjui anapokwenda, hajui rafiki yake ni nani, hajui watembea na nani, hana time mtoto wacha wa kiume hata wa kike wa kufika nyumbani afike saa takazo usiku, saa 3, saa 4, saa 5, pengine saa 9. Sengine sisi ndani ya Ramadhani huwa tunatoka jamii ya mosque kwa ajili ya qiyamul layl saa 10 au 10:15, tunaokuta watoto wa Kiislamu wa kike wanatoka ba night clubs, buibui anavaa akiwa barabarani na anakwenda kwao, baba na mama mfungulie mlango aingie aledaku alale bila kuulizwa toka wapi. Makosa mengi ni sisi wazazi, tusiwalaumu watoto. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie sisi wazazi. Je, nyumba zetu twazipeleka kwa njia anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala? Je, watoto wetu twawauliza masala, nani rafiki yako, unatoka wapi? Maal asafi shadid, Sheikh Ahmad Saidi Somali wa kila siku jikuja naye isili, tuona vituko barabarani, hasa barabara ile kutoka university kama ile Moe Mbuikenanga ile karibu na City Market pale, watoto wetu wa kike wanatoka wanafuatana na watu si Waislamu, wanashikwa barabarani, wana yani subhanallah subhanallah subhanallah. Kwa hivyo ndugu zangu, ndio nikachagua maudhui haya, ingawa wakati ni mfupi haututoshi, lakini kwa yale kidogo inshallah Mwenyezi Mungu atatulia baraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Suratu Nisa yatuambia kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na chochote, lakini wa bil walidaini ihsana, wazazi wawili muwafanyie wema, muwafanyie ihsan. Vipi mtoto leo atajua ihsani ya baba nini na ya mama nini ikiwa hajasomeshwa dini yake akazijua aya kama hizi? Ni wajibu ndugu zangu, tuwasomesheni watoto wa kike na wa kiume ili wajue haki zao juu ya baba zao, wazazi wao, na haki za wazazi wao juu ya watoto wao. Qur'ani iko wazi, mtoto ana haki kwa wazazi wake na wazazi pia wana haki kwa watoto wao. Na hasa kwenye mabanati, wasichana, watoto wa kike, hawa wataka watunzwe zaidi. Tumesema sallallahu alayhi wasallam, lau ningefadhilisha katika watoto ningefanya watoto wa kike wapewe umbele, kipawa mbele zaidi kuliko watoto wa kiume. Lakini ni wajibu wetu linganishe kati ya watoto wetu. Ndugu zangu na dada zangu, mambo ya watoto ni mazito, mambo ya watoto ni magumu, hasa wakati huu mbaya tulionao ambapo watoto leo wamezingirwa na kila anasa na kila matamaniwa na kila shahawat za kuwatoa katika mipaka ya dini yao. Na wazazi tusiposimama imara kuwatunza watoto wetu na kuangalia watoto wetu na kuwalea watoto wetu malezi ya kidini ambayo ndio malezi aliyoyaleta Allah subhanahu wa ta'ala na tukafundishwa na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wakati Bi Fatima radhiallahu anha ni mdogo, akikija mbele yake mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Mtume akiinuka akimpokea na akimbusu. Jiulize wewe Muislamu, umejaribu au umewahi kumbusu ngaa mtoto wako uso wake? Iko siku tufanya hivi? Labda ni wachache sana. Lakini mtoto imekuwa leo baadhi ya wazazi kutupa mipaka ya kidini juu ya watoto wao. Mtoto atakwenda nje afanye atakalo, mtoto afanye makosa pengine kwa mzazi mwingine, na mzazi akitakumkemea yule mtoto, wewe baba unakwenda kumtukana ule mzazi mwenzako, hujui, huulizi mtoto wangu amefanya nini. Leo nakumbuka mimi kwetu kule Pande Salamu kule Bajunini, kwamba mtoto akipigwa na jirani akaenda kwao akishtaki, baba naye ampiga zaidi. Lazima ulikosa adabu mbele ya mzee wewe. Lakini leo si hutoka hata kwenda kwa walimu wa madrasa. Mtoto amepigwa madrasa, kwa mwalimu hawezi kumpiga mtoto ovyo bure bure, amemtia adabu. Lakini baba au mama atatoka mbio ende kwa mwalimu mbele ya wanafunzi wenzake amtukane mwalimu, itapatikana wapi heshima kama hii, ndugu zangu? Kwa kuwa sisi tu hapa, watoto watakalo wafanye, wasemalo ni hilo hilo, mbele ya wazazi waseme watakalo, mbele ya wazazi wafanye watakalo. Wewe baba huna kauli, mama hana say, yani ni kunyamaza kimya kuangalia tu. Mtoto wa kike akuletee akwambie baba huyu ndiye atakaye kunioa, huyu ndiye my boyfriend, hana dini, hana mila, hana dasturi, hana dhamira, hana chochote kumwangalia yule atake kumwoa mtoto wako. Lakini mtoto akwambia baba, usiponiozesha huyu mimi nitakula sumu, nitajiua. Hivi ndio tumefika hali sisi Waislamu, kwa sababu tumekosa malezi ya watoto wetu, watoto wamekosa malezi ya wazazi wao. Kwa hivyo kula moja yuko mbioni, hajijui, hajitambui, hajui tuenda wapi, tufanya nini. Mtoto amkosee mama, hasa wa mama ndio wanadhulumiwa sana na watoto wao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohusia zaidi ni upande wa mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alipoulizwa nani nimfanyie wema zaidi, Mtume asema qala ummuk, qala thumma man. Mtoto akauliza nani mwingine, qala ummuk. Mtume akamwambia mamako, qala thumma man, qala ummuk. Mara ya nne ndio akaambiwa thumma abuk. Kwa nini Mtume alisema mara tatu mama, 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 mara moja akasema baba? Tuangalie, ilinikumbusha kitu muhimu sana kwenye hutuba ya Sheikh wetu hafidhallahu ta'ala jana, akizungumzia masala haya, kwamba mtoto anapokuwa matumboni, fi dhulumatin thalath, katika magiza matatu, kisha mtoto azaliwe, mama hapa amepewa kipaumbele kwa sababu kule kubeba mimba. Angalia mama anapobeba mimba, shida anayoipata. Sisi wa baba tumelala, mama pange anatapika, hawezi kula vakula vizuri, anakula mchanga, anakula wakule wakitemsha, hataki marashi mazuri, hataki harufu mzuri, hataki mabiriani, hataki kuku, ala chakula ambacho wewe ukipewa huwezi kula. Shida si yeye, hana wazimu yule, la, ni Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba kimaumbile yale. Mwanamke wakati akiwa na hedh anabadilika kimaumbile, na wakati akiwa na mimba anabadilika kimaumbile. Ndio utakuta leo, ndugu zangu, ofisi za makazi zinapiga makelele sana kwamba talaka zimezidi kwa Waislamu. Na ni kweli, makosa yako wapi? Makosa zaidi zaidi zaidi, aqulu alhaq wal haq yuqal, ni wa baba waume. Waume wanawadhulumu wake zao majumbani. Huu ndio ukweli wa mambo, ndugu yangu. Uliza kadhi yeyote atakwambia, kesi mnaosikiliza, nani mwenye makosa zaidi? Zaidi makosa yako upande wa wanaume. Hili ni moja. Mama ana mimba, shida anazozipata, wewe unlala hata habari huna, bado una mama kutapika, wewe wasumbuliwa, pengine utoke rumu ukale rumu nyingine, wewe unasumbwa kila mara makelele, waume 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 nini. Hii ndio, hili ni moja la changia katika masala kama haya. Wengine hutaka kupewa talaka, hutaka kuotaka wanaume, hutaka talaka kwa wake zao.
au pengine amtupe mumke, asimuulize miezi miwili, mitatu, minne, mitano, mwaka, wallahi tuna kesi mpaka miaka 15, mama na baba hawajuani, watoto wanaishi fi mashiatillahi ta'ala. Haya ni matatizo tunayo, sisi wanaume ndio tunye makosa zaidi kuliko wanawake, huu ndio ukweli wa mambo. Take case tunazipata sisi, tuwaona matatizo ya watoto, baba pengine anamtupa mama, na watoto kwa ugomvi kidogo, watoto hapoi chakula, wajomba zake ndio wanakwenda mbio, au ndugu zake bibi ndio wanakwenda mbio, baba haulizi kheri wala shari, pengine mtoto ule atakusomeshwa fees, school fees, mama hana kazi. Haya ni matatizo ambayo tunayo majumbani, kisha watoto wale wajua kwamba baba yetu si hatuangalii, baba yetu si hatusomeshi, baba yetu hatupi chakula. Watoto watakulia kwa malezi gani ambayo ayatakayo Allah, ikiwa wewe ni lazima utoe chakula cha baba cha watoto wako, utoe chakula cha mke wako. Pengine hamujawachana, mmekuwa separation, na hakuna katika dini kitu inaitwa separation kabisa, lakini leo yako kwa Waislamu mambo kama haya, na watoto wanaumia ndugu zangu, watoto ikosa malezi, kisha akipata mama mbaya, ona babako unafanya hivi, hasa mtoto atua fitina ili amchukie baba, au baba achukue watoto, mama yenu ni mbaya, mama yenu ni hivi. Haya ndio mambo tuishi nayo sisi Waislamu leo, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo malezi ya watoto ni malezi mazuri aliyoyapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukija katika aya ya pili, Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Utakuta baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, mbele yake wa bil walidayni ihsana, imepawa kipawa mbele wazazi kufanyiwa ihsan. Watoto leo wawadharau wazazi wao, wawadharau kabisa na kuwatolea maneno machafu machafu, na huko amesomeshwa na huko amefanywa kila kitu, lakini amesahau yote mtoto, kwa ajili leo ana madigirii kadha wa kadha aliyopata kwa yule mama mpumbavu na baba mpumbavu. Leo na wadharau, lakini ujifikirie kwamba huo madigirii yako hayatakufalia kitu mbele ya Allah na hapa duniani pia, ikiwa utawadharau wazazi wako. Watoto, Mwenyezi Mungu asema tena Subhanahu wa Ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Amepitisha Allah kwamba msimwabudu isipokuwa yeye peke yake, na wazazi muwafanyie ihsan. Watoto, mmeusiwa na Allah kuwafanyia wazazi wako ihsan. Hata akiwa ni mbaya mzazi wako, jaribu kwa njia mzuri, mpelekee watu, mpelekee mashehe wazungumze naye kwa njia mzuri, kwa njia inofaa, sio kwenda kuwatolea kali. Tumangalie Mwenyezi Mungu atuambia nini hapa Subhanahu wa Ta'ala. Imma yablughanna indak al-kibar ahaduhuma au kilahuma, imma mmoja wapo amefikia katika, yani ushakuwa mzee, baba au mama washakuwa wakubwa sasa, baba hawezi tena kufanya kazi, wewe wafanya kazi, lakini kawa pesa zako, wewe una ugumu kuwasaidia wazazi wako. Bal imefika hadi leo sisi Waislamu kufuata mienendo hapo kwamba ya Kinaswara, si yetu Waislamu, baba ashakuwa mzee au mama ashakuwa mzee, ikawa kwako ni dhiki kumweka mama nyumbani kwako, ili manake akija mgeni amuone mamako vile huko, utamtoa au utajenga nyumba umweke mahala kwenye kijisto. Lakini ujue kwamba kama atadinu tudanu, kama ulimfanyia mzee wako hivyo, na wewe watu wako watakufanyia hivyo. Mtume hasemi uongo sallallahu alaihi wasallam. Kuna kisa ambacho, kisa baba alijenga nyumba mzuri sana, kisha ubavuni mwa nyumba kajenga kijisto kidogo. Mtoto wake anamuuliza, baba, ya nini sto hii unajenga, ya kazi gani? Yakwambia, hapa ndo nitakumweta babu yako. Baba, kwa nini kumweka babu yangu pale? Nami siwezi kukaa kwako, nitakonoka na babu yangu. Na mimi nitajenga nyumba. Siku hiyo mtoto naye anachora katika map kwamba nitajenga nyumba hii. Baba anaangalia, akamwambia, "Hii nyumba gani?" Kwamba, "Hii nyumba yangu utakujenga, na hii ndogo nitakuweka wewe babangu, kama ulivyoweka babu yangu, na mimi nitakuweka wewe pale. Kama hata dini tudano." Haya ni hatari, ndugu zangu Waislamu. Lazima tuwaheshimu watoto, waheshimu wazazi wao. Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, "Fala taqul lahumu uff." Uf,
ni neno ambalo yani kutoa sauti kubwa tu kidogo mbele wazazi wako. Angalia leo mzazi bila nadharauliwa na watoto wao. Anadharauliwa na watoto wao. Kwa maneno, kwa vitendo, mtoto hataki kutumwa. Mtoto hataki kusemeshwa, mtoto akisemeshwa atoa ukali wake. Mimi nishakuwa mkubwa sasa, mimi nishakuwa over 18. Subhanallah, ya Muslim, ya waladil Muslim. Nani ibilisi gani alokuambia katika Uislamu kuna over 18 na under 18? Ati nishafika miaka 18, nishakuwa mkubwa. Haya si mambo yetu watoto wetu. Haya ni mambo ya kikafiri, si mambo yetu, mambo ya kinaswara, ya kiyahudi na wanaswara. Kwamba wao mtoto akifika over 18, hako tena kwa control ya mama na baba. Wewe hata ukafika 118, bado uko chini ya control ya mama na baba Muislamu. Lazima ulijue hilo. Lakini leo watoto wetu kwa kuwa hawajaisoma dini, wamefuata mwelekeo wanaokuliwa nao, wanaoambiwa kule kwamba ukishakuwa over 18 wewe huko tena chini ya mama, waza kujikontroli. Si Uislamu. Si Uislamu. Uislamu ufika hata miaka 850 na 18 hiyo ni shauri yako, lakini utakuwa kwamba uko chini ya amri ya mama na baba, huwezi kujikontroli wewe unavyotaka wewe. Ndio Mungu asema falatan wala tanharuma, wala usiwadharau wazazi wako. Leo ni watoto wangapi wanaowadharau watoto wazazi wao? Hawawaheshimu wazazi wao hata kwa maneno mazuri pia hakuna. Na pengine baba yule amepata shida kusomesha wewe, leo umekuwa lawyer, umekuwa engineer, umekuwa shekhe, pengine paka mashekhe pia watu wao wako namna hiyo sengine. Subhanallah wa liadhu billahi min dhalik. Kwa hivyo ndugu zangu, wazazi wangu, tuwaleeni watoto kwa malezi ya dini, malezi ambao watajua hizi aya za Qur'ani, namna ya kuzitabikisha ili watoto wetu wawe wazuri, waweze kuwa raia wazuri kesho, na waweze kuwa watu wazuri mbele yetu na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atufundisha hapa wala falata kullahuma ufin wa kullahuma qawlan karima. Zungumza mtoto na wazazi wako maneno mazuri. Hata akakosea, zungumza naye kwa njia mzuri. Muonyeshe, pengine baba hajui dini, muonyeshe kwa njia mzuri babako akiwa amekuwa mkali juu yako, na babako alikupenda, mama alipokutoa matumboni laonge kwa hakupendi pale pale angekumaliza wakakuua, lakini amekulea na kukesha na tabu na maziwa na kila shida. Ukiwa mgonjwa wewe babako analala lakini mama halali. Na mama ndio anadhulumiwa zaidi. Wa mama hawalali, pengine analia naye pia kuona kwamba mtoto wake vile analia sana usiku, baba tahabari hana atakwenda kazini asubuhi asumbuliwa yeye. Hii ndivyo ilivyo. Kwa hivyo lazima watoto wajue malezi kama haya ya mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu asema, "Wahfidh lahumā janāha dhulli minar rahma." Ewe mtoto sikia Mungu akwambia nini? Yaani jifanye mnyonge mbele ya babako na mbele ya mamako. Usijifanye wewe ni mkali, umesoma sana, so ulimi wako ni mrefu, ulimi wako yani mfidhuli wewe, sauti yako iko juu kuliko mama yako na baba yako. Usifanye hivyo. Mungu anakufundisha waqfidh lahuma janaha dhulli minar rahma. Kisha Mungu atufundisha waqul lahuma qawlan waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hii ni dua. Uombe wazazi wako dua. Mungu warehemu wazazi wangu kama walivyonirehemia mimi, walivyonilea nikiwa mdogo, walikulea kwa shida na tabu. Na watupa kitu pale hivi sasa, wewe hebu jaribu utupe kitu mara kwanza na mara pili, utaona hawezi kuchukulia, hata kumwambia mtumishi wako atakasirika. Lakini baba au mama shida anayepata, anakupa kitu unakivunja, anakunulia kingine, anakupa kingine, unatupa, mama anakurudishia. Ile mama azidi kuona raha kwa mwanamtu wake, anaanza kutaharak kwenda huku mbio na huku, hata ukatupa mara ngapi mama hachoki kukuchukulia. Unakojoa, anafua nguo zako chafu, anakuosha, anafanya kila kitu. Hizi ni lazima uzijue wewe mtoto, namna ulivotoka Mungu alivyokuumba na leo uko vipi mpaka ukawa ni binadamu, ni mtu, waitwa binadamu, waitwa mtu, waitwa shekhe, waitwa ani, waitwa dokta, waitwa muhandis, waitwa yani lawyer, waitwa chochote unachoitwa, lakini ujue ulitoka wapi na uliyapata wapi na nani alikusaidia katika masala haya. Bila shaka itakuwa ni wazazi wako, ndugu zangu Muislamu. Kwa hivyo tukija katika aya tulisoma nyingine, kama Mwenyezi Mungu asema, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu
أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن يشكر لي ولوالديك إلي المصير. آية زوت هي تكوت أن يشكر لي كيشا ولوالديك يعني من يزيمك أمكتنيشا بعد كمبدو ييه na shukurani kwa Mwenyezi Mungu kisha amekuweka pamoja na kuwafanyia hisani wazazi wako. Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala wa wasaina al-insan, tumemhusia mwanadamu biwalidehi, kwa wazazi wake wawili, kwa wazazi wake wawili. Mungu hapa asema kitu muhimu sana, hamalathu ummuhu wahanan ala wahan, mama alimbeba mtoto yule juu ya unyonge, juu ya unyonge, udhaifu juu ya udhaifu, wakati mama ana mimba. Kama tulivyotaja mbeleni, hawezi kula bakula vizuri, hapati usingizi, kuota pikizana, hasa mimba ikiwa ndogo, miezi minne ya kwanza, halali maskini, hapendi kula. Wengine paka hula mchanga, wengine hula mawe, kuna wengine paka hula mavi ya kuku. Tunazo kesi kama hizo. Mwanamke kwa na mimba hubadilika kimaumbile yake, si yeye, hapendi bakula vizuri vya kukaranga karanga, abadan si yeye. Lakini yote ni kwa sababu wewe unampa shida ndani ya tumbo lake, lakini hasemi kama wacha nikamtoe, wacha nimfinye atoke hapa afile mbali, mimi ni na raha zangu. Mama bado anasikia raha. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, hamalathu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amain, na anakunyonyesha maziwa yake, maziwa ambayo leo ndio best in the world. Maziwa ya mama ndio number 1, yana kila kitu ambayo Mwenyezi Mungu ameweka kwenye maziwa ya mama, ili wewe upate nguvu, huna meno ya kutafuna, lakini unanyonya maziwa ya mama ili upate kuwa kiumbe wa sawa sawa. Kisha Mungu amalizia kwamba anishukuruni, ewe mtoto, nishukuru mimi Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Wali walidaika, na wazazi wako, namna ambao walikusomesha na kukulea kwa shida, ilayya al-masir, kwangu ndio mwisho utafikia kwangu. Kimalizia hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na usamata Sheikh. Kijana mmoja alikwenda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ubayyuka ala al-hijra, nimekuja kukwambia mimi nataka kuhama pamoja na wewe. Mtume akamuuliza sallallahu alaihi wasallam, ule mtoto akamwambia taraktu abawaya yabkiani, nimemwacha mama na baba wanalia kwa ajili ya kunikosa mimi, lakini mimi nataka kwenda katika hijra. Je, Mtume alimwambia twende sallallahu alaihi wasallam au fanya vipi? Mtume akamjibu sallallahu alaihi wasallam, irji fa adhikhuma kama yabkiani, rudi kwa wazazi wako ukawachekeshe wapate furaha kwako kama wanavolia. Kwa hivyo usiende na mimi katika hijra, rudi kwa wazazi wako ili uwachekeshe kama walivyokuwa wakilia. Wallahi ndugu zangu, maudhui ni marefu, lakini wakati kama tunamwambiwa na lazima tuende na wakati inshallah taala. Tumuombeeni Allah subhanahu wa taala ajalie watoto wetu wawe ni wenye kufuata dini na kutaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Mwenyezi Mungu ajalie watoto wetu, Mungu awape ilmu na fahamu na kujua hishma ya baba na mama na wazazi wengine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.